Ushawaiona kitu familia kwa exam but aki huwezi kumbuka. But you know, wewe sio mjinga. You decide to go to the next question. Ajajajajaja. Unapata sasa afadhali swali ile ya kwanza. Ule beste yako mwenye mliskip daro ya morning prep saa hizo hata kujui. Unaenda kukopi. Ha, mama yo, unashikwa. Don't be left behind. Join tens of thousands of other high school students that benefit from Dawati online learning platform and improve your exam preparation skills today. Go to Play Store and download Dawati.